خير النساء البرة التقية ذات الصلاح العفة الحية قد حافظت على الصلاة الخمس وكل ما فيه زكاة النفس تتلو كتاب ربها لا تهجره ذاكرة لربها تستغفره قد جعلت وقرنا نصب السلام عليكم ورحمة, ورحمة الله وبركاته, الله وبركاته الله. أخوات كتك ديني وكاربشيني كتك تشخير النساء ونواكي waliobora na inshaallah katika halaka yetu ya leo akhawat ni nimewatayarishia uh, kuhusu mama yetu katika dini Hafsa, anha Hafsa radhiyallahu anha anajulikana kama mtoto wa umar bin Khattab akiwa ni mtoto wa kwanza kabisa wote wawili wanatoka katika kabila ya alquraish kabila ambayo ilikuwa tukufu zaidi katika mji wa fillah tunajua kuwa umar bin Khattab alijulikana kama alfaruq mwanamme ambaye alikuwa na ujasiri mwanamme ambaye al bein wal-batil. sasa we can only imagin hafsa r anha aliolewa na mume wake ambaye alikuwa akijulikana kama khuneis bin khudafa assahimi ambaye aliishi na yeye mwanzoni mwa dini wa kiislamu alikuwa akiishi na yeye katika imani katika taqwa na katika islah ya banat wa ya akhawat ama kweli tunavyoelewa jinsi ilivyokuwa dini ya kiislamu ilipokuwa katika hali ya uchanga ilipozaliwa dini ya kiislamu katika mji wa makka kweli waislamu walipitia mengi sana walipitia dhiki sana na hawa wakiwa ni mume na mke walipitia mengi sana kutokamana na maudhi na mateso kutoka kwa mushrikina al makka ahawat fillah hafsa binti khatab anajulikan na kama sahibat hijrati lula alifanya hijra kwenda habasha pamoja na mume wake na pia alifanya hijra ila lmadina hii inampa sharaf inatuonyesha kuwa alikuwa mwanamke ambaye analingania dini yake ahawat fillah alifanya hijra na mume wake na katika mwaka watatu alipata, alipatikana na musiba wa kufariki mume wake fillah mume wake inasemekana katika hadithi ya rasul sallallahu alaihi wasallam kuwa alifariki kutokamana na jeraha ambaye alipata katika ghazwat luhud vita ya pili katika dini ya kiislam alipofariki mume wake alijawa na huzuni sana na majonzi maana alikuwa ni msichana bado ako na umri mdogo na hakupata mtoto yoyote na yule mume wake Khunais haya majonzi aliyeelewa sana umar bin khatab ilimuuma sana kumwona mtoto wake hafsa radhiyallahu anha akihuzunika akilia na akakaa kwa muda mrefu akifikiria na akitafakari nani ambaye atamfurahisha binti yake nani ambaye ataleta furaha ndani ya maisha yake nani ambaye ataishi ata vizuri na mtoto wake jinsi alivyokuwa ueis tunavyomjua umar bin Khattab, he was a very uh, brave man tunamjua kuwa alikuwa ni mjasiri alikuwa ni mtu ambaye haogopi chochote ni mtu ambaye alijulikana na ghira ana wivu ya hali ya juu mtu ambaye anachukua hukumu hapo hapo mtu ambaye hata sheitani audhu billahi minhu alikuwa akimwogopa akimwona anapita barabara hii shetani alikuwa anachukua barabara nyingine leo tungekuwa na umar bin khatab leo dini haingekuwa vile iko leo allah subhanahu wataala angetupatia kama yeye wallahi tungepata nasri katika dini akhawat fillah kwa ujasiri wake alikwenda kwa abubakar radillahu anha akimposea mtoto wake hafsa radillahu anha na akamwambia abubakar wo unaonaje ukimwoa mtoto wa umar bin haab abubakar hapo hapo alinyamaza ishara ya kuwa hako tayari kumwoa mtoto wake hayo maneno yalimtia huzuni sana yalimkasirisha sana umar bin Khatab. vipi abubakar mtu ambaye wanahusiana kikabila kiuko aqrab insan indahu alikuwa ni mtu ambaye anamheshimu sana vipi mi nampelekea posa ya mtoto wangu wa kike anakataa siku ya pili alitembea kwenda kumwona Uthman bin Affan na kam hiyo habari anamwambia kuwa msichana wangu Hafsa shamaliza idda yake na bado namuona ako katika hali ya ghurba namuona ako katika hali ya huzuni namuona ako katika hali ya upweke je waonaje nikikupa msichana wangu ya Uthman Uthman akamwambia basi wacha nitafakari ni, ni, ni yale ambao umeniambia kisha inshaallah nitakupa jwababu baadaye akakuja kwake Uthman bin Khattab na akamw Uthman bin Affan na akamwambia kuwa mimi siko tayari msichana wako haya yalimtia hasira sana Umar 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 we know who was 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 so Umar was so angry that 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 he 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 went to Rasul sallallahu alaihi wasallam complaining about Abu Bakar and Uthman that was the least that he expected he didn't expect that these two men would bring him, yani would let him, down kuamii sikotayari kuma mschanwaoayaalmtiaasiasmanaa aaatmnhin ni wapi nimekosa ni msichana wangu ana kasoro vipi hawa wanaume wawili ambao maonawaua wanajulikana na imani wanaj Salah. Vipi msichana wangu na akamjibua kutokamana na hikma ambayo allah ta'ala amemruzuku nayo na kutokamana na neema ya busara akamwambia yafuatayo ya umar usiwe ni mwenye kuhamaki ya umar usiwe ni mwenye huzuni maana satazawaju sayatazawaju hafsa hafsa ataolewa man huwa hair kwa yule ambaye ni bora zaidi min Abu Bakar wa Uthman bora zaidi kumliko Uthman na Abu Bakar na uthman ataoa yule ambaye ni bora zaidi kumliko hafsa hapo papo alielewa kuwa rasul alaihi wasallam anamaanisha kuwa ambaye atamwoa msichana wake hakuna mwengine ila ni rasul alaihi wasallam. kwa hiyo khabari alipata umar bin khatab alielekea nyumbani kwenda kumwarifu msichana wake kuwa ameposwa na rasul alaihi wasallam. njiani alikutana na abubakar na kae Abu Bakar jinsi alivyosema Rasul sallallahu wasallam na Abu Bakar akamwambia mimi nilikuwa najua ila tu ilikuwa sitaki kutoa siri ya Rasul sallallahu rau alikua ashanambia kua ananuia kumwoa wako kisha akakutana tena na Uthman bin Affan akamwambia ile habari na Uthman pia akamwambia mimi nilikuwa nilikua kwa Rasul ameshamweka macho na kuwa rasul alikuwa anataka kumoa ndo nikakataa ile posa naomba unisamehe kama kuna mahali nimekukosea akhawat hivi ndivyo alivyoolewa mtoto wa umar radiallahu anha tu rasul alayhi mengi ambayo tunajifundisha kutokamana na hii posa ni kuwa baba yetu katika dini mzazi katika dini pindi unapomwona mwanamume ambaye amekupendeza ame wewe katika akhlaq yake amekupendeza katika ilmu yake amekupendeza mienendo yake katika maisha mposee mtoto wako wa kike sio aibu maana pia alifanya shuaib anhu so akhawat mwaoze wa, wasichana wenu kwa yule ambaye mumeridhika naye kwa hayo machache ambayo tumeyasema akhawat tutachukua pumu na pindi tutakaporegea tutazungumza juu ya jinsi ilivyokuwa ndoa ya hafsa radhiyallahu anha tu rasul sallallahu alayhi wasalam sende mbali hapo hapo karibuni tena katika kipindi chetu akhawat kabla mapumziko tuliyazungumzia maisha ya hafsa rallah anha na ndoa yake na posa lake tu rasul alayhi wasallam. akhawat katika dini tuelewe kuwa hafsa ni nambari tatu kwa tartib ya wanawake ambao wameolewa na rasul wasallam wsaam ummahati akhawat mbele ya hafsa alipata sauda kisha alimpata aisha radhiallahu anha hafsa alikuwa na sifa ambaye hajasifika nayo yoyote miongoni mwa wanawake ama tuwaweza sema uh, wake wa rasul sallallahu llahu wasallam alikuwa na sifa ya wivu ya hali ya juu lakini wivu yake haipimanishwi na mtu yoyote alikuwa na wivu sana na hii wivu alirithi kwa baba yake umar bin Khattab tunajua jinsi alivyokuwa na wivu na dini jinsi alivyokuwa ni mwenye yni sari'atul ghadab alikuwa ni mtu ambaye akishashikwa na wivu alikuwa ni mwepesi wa kukasirika ahawat hii wivu aliingia nayo ndani ya nyumba ya rasul sallallahu alaihi wasallam na alikuwa وأنا جارب سنة كوني مكبورا الزوجة uh, لنبي صلى الله عليه وسلم. أخوات في الله. لزمت ولا ولا عائشة رضي الله عنها نحفصة رضي الله عنها ولكوكتك و ولا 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 they were still young wives ولا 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 Yeah, just the way you would see Abu Bakr and Umar and Rasul, that was the same way Aisha and um, and Hafsa used to be. They they used to be close. So, Akhawat, kunasiku katika. katika hadithi ya rasul wasallam inasemekana kuwa umar alikuwa anazungumza na mama moja katika dini na yule mama alikuwa anampatia umar oh, her opinion, oh, her suggestion. na yale yalikuwa yanamuudhi sana umar kwa sababu yeye ametoka maka na anasema sisi tulipokuwa maka Madina tunapata wanawake wanaujasiri wa kurudisha maneno wanaujasiri wa kutoa maoni yao ujasiri ya kusimama kidete na maoni yao na kupigania yani haki yao na haya maneno yalikuwa ayamridhishi kabisa umar bin Khattab so yule mama alipokuwa anajaribu kujadiliana na umar, umar aka, akashika na ule mwanamke akamuliza vipi wewe unanikasirikia mimi ili hali mtoto wako na wana, na, na wake wa Rasul alaihi wasallam wanafanya hivyo hivyo kwa Rasul wasallam ndio yani, wanamkasirikia wasallam yujadilunahu yani wa, wanapeana maoni yao kwa rasul sllahlih wasallam hey, sa zingine hey, they, they stand firm with their opinions, you know so how come you're surprised with me hapo hapo umar bin khatab alimkwenda kwa mtoto wake akamwambia hafsa mimi nasikia kuwa hapa rasul wasallam anaudhiwa hapa mimi nasikia kuwa mwamrudishia maneno rasul wasallam hapa nasikia kwa nyinyi munaleta muna, muna maoni zenu iwe juu ya maoni ya rasul alaihi wasallam nasikia pia inafika mahala mwamkasirikia hamumsemeshi rasul alaihi wasallam maana hajafanya mnavotaka ni kweli ya hafsa hafsa akasema ndio akamwambia abadan usifanye kitu kama hicho usimsumbue rasul usimsumbuea wa na kujua wewe vizuri sana una uwivu na hiyo uwivu yako isimudhi rasul sallallahu alaihi wasallam cha kwanza kabisa alimwambia elewa mahala alipomweka rasul sallallahu alaihi wasalam aisha aisha ni mtu ambaye ama ni mke ambaye anampenda zaidi rasul sallallahu alaihi wasalam sasa usijieke alipomweka rasul aisha ridhika na mahala pako Sasawa, unapendwa ndio lakini usitake kupendwa sana jinsi anavyopenda Aisha. Cha pili akamwambia maana mimi nimemwona Rasul vile anampenda Abu zaidi na pia mimi ananipenda. Lakini kwa sababu amempenda Abu zaidi sijaingiwa na ghira nikataka kwa kama yeye nimeridhia na ile mapenzi ambayo amenipa. Cha tatu nakwambia mtoto wangu kipenzi changu anapokuambia Rasuli hana la tastakthir. Usi, usishinde ukimuuliza nipe hii ninunulie hii nifanyieni kikosa njoa kwangu mnitakupa lakini usimdhiri rasul sallallahu alaihi wasallam tazama ile nasaha ambayo alikuwa anapewa na babake leo mababa zetu wangekuwa hivi leo mandoa hazingevunjika leo ndoa ndo zingedumu leo kungekuwa masikizano ndani ya manyumba zetu tuangalie jinsi alivyokuwa hafsa radhiyallahu anha na wivu sana na hii wivu je ina faida yake ama ina madhara yake akhawat fillah ilikuwa katika ada ya rasul sallallahu alaihi kabla hajaingia nyumba ya mke wake ambaye atalala usiku katika hiyo nyumba alikuwa kabla hiyo anazuru wake wake wote kisha kuingia ile nyumba ambaye atalala hiyo usiku na katika ada ya rasul alaihi wasallam ambaye ilimpa hafsa wivu sana na pia aisha rdillahu anha ni kuwa anapokwenda rasul ile ilertin wak ile daur kuwatembelea wake wake alikuwa akienda nyumba ya Zainab binti jahsh jash umlmuminin mwanamke ambaye alisifika na urembo alikuwa ni mrembo sana na alikuwa anakaa sana pale mpaka aisha ikamkera na hafsa ikamkera vipi anakaa sana pale na si siku yake basi alipotoka kwa nyumba ya Zena binti jash akamkujia aisha radhiallahu anha aisha akamwambia ninaskia kama una harufu ha akalta maghafir, maghafir yani did you youat uh, this, uh, this type of plant that ilikuwa inanuka sana inamea katika mji wa madina so akamwambia akalta almaghafir umekula ile mimea inanuka aki unanuka

Apa, tusikizeni akhawat kwa ajili ya uwivu ya hawa wanawake wawili rasul akaapa akasema mimi sitokula asali tena maana asali inanu inanuka tunaelewana akhawat so hii rasul alifanya kwa nini ili amridhishe awaridhishe wake zake aliona kuwa wameudhika angependa waudhike tena akaharamisha ile ambayo allah subhana wataala amefanya nini amewahalalishia fillah katika mauqifu nyingine ambaye inatuonyesha wivu ya hafsa radhiyallahu anha tunaambiwa kuna siku alitoka asubuhi kwenda kumzuru baba yake umar bin Khattab kisha rasul sal alayhi wasallam katika hiyo siku alimjia maria al qibtiyya mwanamke ambaye alikuwa amepewa ...Rasul sallallahu alayhi wa sallam as a gift from the Malik of Egypt, from the King of Egypt. Tunambi wa Mary al-Qibtiye alipendwa sana na Rasul sallallahu alayhi wa sallam... kwa sababu ya tabia yake na urembo ambao alikuwa nayo basi alipokuja kumzuru rasul alaihi wasallam rasul aliingia naye ndani ya nyumba ya hafsa radhiyallahu anha aliporegea hafsa radhiyallahu anha alimpata rasul wasallam akiwa chumbani pamoja na maria ilimtia huzuni sana ilimtia wivu sana tunamwelewa hafsa jinsi tunavyomwelewa nakwambia alilia usiku kutwa na mchana kutwa akilia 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 kwa hasira na ghadhabu vipi ya rasulullah allahu wamwingiza chumbani kwangu vipi ya rasulullah allahu unakutana naye kwangu kwa sababu hiyo yoyote inakuja nini kwa ile ghira ambayo alikuwa nayo kwa ile mapenzi ambayo alikuwa nayo kwa rasul sallallahu alaihi wasallam basi rasul alaihi wasallam akaapa tena ili amridishe hafsa anha. Eh? look at how hafsa is dangerous, my sister. At this with yake, it was very dangerous to, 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 the, to the life alaihi wasallam akasema katu tena sitomwona tena maria alkibtia katu tena sitomsongea tena maria alkibtia haya maneno yalimridhisha hafsa r anha akawa ni mwenye kutulia lakini sharti rasul alimpa hafsa akamwambia basi usiniseme usiseme ni siri kati yangu mimi nawewe ishakwambia tena sitokwenda kumwona maria sitokuwa tena namara sasawa so hafsa kwa ile ghira ambayo alikuwa nayo kwa ile, yani alikuwa anataka kujionyesha jinsi ya na vyom, yani ile rasul anampenda akakwenda kasema ile siri akakwenda kamwambia aisha wajua nini rasul alisema hivi and, and, and ile habari hapo papo aya iliteremka kutoka kwallah subhanawaala anamwamiaauiyuaaimu aaalallah ma tabtai mardata azwajika ya allah mbona unaharamisha yale ambao umefanyiwa halali kwako ulifanyiwa halali asali ukaiharamisha ili umridhishe mke wako kisha unajiharamishia una mwanamke wako mara, maria alkibtiya ili hali sisi tumefanya nini tumekuhalalishia tabtaghi mardata azwajika wafanye hii yote ili upate radhi ya wanawake wako so hiyo inaonyesha kuwa allah amekasirika rasul sallallahu alaihi wasallam hiyo aya ilipoteremka alikasirika sana na hapo papo alimpa hafsa radhiyallahu anha talaka yake tuelewane akhawati ya kuna wale maulamaa ambao wanasema hakupewa talaka kuna wale ambao wanasema A, amepewa talaka Sasawa, rasul talakasasawaawara alipotoa ile talaka ama alikuwa na nia ya kutoa ile talaka kwa ajili ya, ya kuchoshwa na vituko ya hafsa r anha alichoshwa na vitimbi yake alichoshwa na uwivu yake ahawati kuwa na wivu ni kitu moja ahawat lakini kuwa na uwivu zaidi ni nyingine sawa so hapo jibril aliteremka na aya ama aliteremka na uh, amri kutoka kwa allah subhanahu ta'ala akamwambia ya Rasulullah usimpe talaka nani usimpe talaka hafsa ama mrudishe hafsa whatever the hadith was, uh, whatever the message was lakini ambacho sisi tunafahamu hapa ni kuwa jibril alisema akiendelea katika ile amri akisema kuwa innaha qawama sawama wahiya zaujatuka fi ljanna hakika huyu hafsa ambaye amekuchosha hakika huyu hafsa ambaye ana wivu sana hakika huyu hafsa ambaye amekukasirisha inna haqawama anasifika mbele ya allah subhana wataala na sifa ya kuwa ni mwanamke ambaye anasimama usiku kutwa akileta ibada ya allah subhana wataala ibada ambaye inampendeza allah subhana wataala wa hiya sawama ni mwanamke ambaye alikuwa ana katika ibadaya saum wahiya zaujatuka fi ljanna na yeye ni mke wako katika janna ya akhawati waangalie hii sifa mbili sifa mbili hizi zilimrudisha tena katika nyumba ya rasul alayhi wasallam na alifariki mama yetu hafsa rdillh anha mwaka wa 5amsini na nne akazikwa pamoja na wamama wa zetu katika makani ambayo inaitwabai Fil madina, tuyazingatie tuyaangalie na mwisho kabisa hafsa anajulikana kama abqari alikuwa ni mwanamke ambaye anajua kusoma na kuandika pindi wanawake walikua, ni, wa kiarabu walikuwa ni wajinga bimana hawajui kusoma na kuandika akhawati kwa hayo machache ambayo tumezungumzia leo kuhusu hafsi rdah anha tunamwomba allah subhanahu wataala atupe hikma na busara hasatan sisi akina mama na wake pale nyumbani tuwe ni wenye tunajua kuangalia maisha ya waume zetu na maisha ya watoto zetu subhanak llahuma bihamdika nashhadu an la ilaha ila anta nastaghfiruka ونتوب إليك والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته خير النساء البرة التقية ذات الصلاح العفة الحية قد حافظت على الصلاة الخمس وكل ما فيه زكاة النفس تتلو كتاب ربها لا تهجره